Sho igitego cya kabiri. Ntamuhanga Tumaini Titi. Aise yandika igitego cya kabiri anga ku shot irikomeye cyane. Basi imeshindwa kuwika dakika hizi lakini tusubiri bado ni mapema. Lakini mabao mawili mfululizo maajabu. Okay bado. Naambiwa hali kuingia eti imetoka pembeni. Angalia jinsi mambo yalivyokuwa. Suiza kwa mjenzi wa hali ya Francois